here with me in studio. So honored to have Anastasia Mukabwa. Karibu sana to the show. Asante. It's great to have you here. You're looking very good, wow, by the way. Thank you, humble. Very good. Sasa watu wengi wanatambua muziki wako, yako, and of course they've been very blessed by your ministry. Ulianza kuimba lini? Nianza kuimba 2007. Uh-huh. That's when I started singing. Na namshukuru Mungu amekuwa mwaminifu. Uh-huh. Yeah. Ulikuwa mpango ama ni nini likuvuta yani ndani ya huduma? Okay, ndani ya huduma haukuwa mpango eti nimepanga nataka kufanya hivi na vile. But actually to me it's a calling. Mm-hmm. Cause nilianza kuimba kwanza nikiwa mtoto. Mhm. Nursery Sunday school. Mm-hmm. I think you understand those mm-hmm. things, eh? So huko ndo nilianzia kuimba. Then nikawa naimba tu church, naimba tu shuleni, hivyo hivyo. Yeah. But there's a time, wakati moja nilikuwa nimelala. Uh-huh. Then nikiwa kwenye ndoto, nikasikia sauti kiniambia ya kwamba nimekuita. Mm. Uende ukanitumikie kwa mataifa. Wow. That is what I can recall. Na nikitambo sana. Ulikuwa na miaka ngapi? Ni kwa msichana. Wow. Haukuogopa? Asa nikuwa ni ndoto. Uh-huh. Si ati nikuwa nasikia sauti, no. Okay. It was in a dream. Okay. So nikishtuka hivi, nikaona ilikuwa ni ndoto. Uh-huh. So nikajua okay, hapa kuna kitu Mungu anaongea na mimi. Amen. So later on I shared the issue with my mom. Uh-huh. Ndio wakanielezea kuna kitu Mungu anataka kufanya na wewe. Wow. Though mi sikuona kama ni kitu serious hivyo. Uh-huh. Sikuona ni kitu serious. But baadaye ndio nikaja nikakutana na Rose Mwando. Mm-hmm. No, I was in a praise and worship team kwanza. Mm-hmm. I used to sing there. Mm-hmm. Then later on nikakutana na Rose Mwando is when she noticed what I have. Mm-hmm. And then she sponsored me. Mm-hmm. I did my first album. She's the one who paid everything. Wow. For my first album. Yeah, the whole album, 6 songs. Wow. And then she also did my the backup of that Sunini album. Yeah. First of all, that's lanes right there. Where? Not many people can come and say that Rose Mwando was your BGV. What are you? Na ndio umeanza mziki. Hey. I love pia kitu kingine Joyce. Hiyo relationship na Rose Mwando ilifanya watu wakafikiria ni Mtanzania. Uh-huh. I think anaweza clarify hiyo leo. Sadiki hiyo ni kali. Yeah. No, Anastasia ma Kenyan. Uh-huh. Mimi ni Mkenya. Mm. Najivunia kuwa Mkenya damu. Muhimu sana. Watu wengi wamefikiria wewe ni Mtanzania. No. Tuna claim our own. Nasijaribu kumfukua. Lazima naongea sasa hivi tuko na issues kwa border. Lazima tuchukue watu wetu. Watu wetu wote. Watu wasituzumbue. And I'm thinking, wamefikiria sana. It's okay. But amazing. And it's great to hear how you started. Mm, and tell me, how has the journey been? Safari imekuwa vipi? It has not been that easy. Mm. We, kuna changamoto zake. Mm-hmm. Lakini I cannot focus on the changamotos. Nina focus kwa yale nimemuona Mungu akifanya kwa maisha yangu. No, yeah. No. So, nimemuona Mungu kwa hii safari. Though haijakuwa rahisi kwa sababu kuna wakati moja nilikuwa kwa crusade Mombasa. Mm-hmm. And then there's this pastor, sitakosa kumtaja, mm. Reverend Kanja, mm. wa MPC, not MPC. Hii kanisa ya Pastor Kio na hiyo ya Mombasa. Mm-hmm. JCC. JCC, yeah, sorry, JCC. So nikiwa kwa crusade yake, kuna wakati after me minister, then akaniita, Anastasia come here. Akawambia the whole congregation, naomba kila kitu kisimame, I want you to pray for Anastasia. So me, I was like, kwani kuna tena kuna shida gani? So when I went there, akaniambia piga magoti. Akaita pastors wote kwa pulpit. Then watu wakaanza kuomba. Watu wakaomba, akasema bado hamuombi. Amujui ni kwa nini nimwambia muombe. So I was like, kwani mbona na insist kuna nini? Mm. So watu wakaomba, nikaona amepiga magoti, akaanza kulia sana kwa madhabahu akiniombea. So mimi nikaona tu, maybe ni mshenee hii ya makanisani tu, si unaelewa? fitina imeisha. Labda kuna kitu tatotokea mbaya. Akaniambia, akasema kwa congregation, kuna kitu inaenda kufanyika na si kitu kizuri. Mm. Kuna attack inakuja mbele yako, imepangwa na watu fulani. Lakini Mungu atakusaidia. Wow. So mimi sikujua ni nikachukua tu ni kitu rahisi. Na basi mimi nikaenda after a week niliyetakiwa na majambazi zaidi ya 15. What? Yes, that is what happened. Na wale majambazi sijui waliingiaje kwa nyumba. Mimi nilishtukia wameingia. I can't tell how they came in that house. Mm. So nilishtukia wako bedroom na mimi niliona tu mataa zenye sielewi. Wow. Yeah. Wow.
So nilijikuta ni scream na mimi sijui kama na scream. Mm. So ile kelele nilipiga kila watu walisikia huko nje lakini they were armed. So ungeweza kusongea karibu na wao. Walikuja vibaya sana, walinipiga makofi na waliniambia Anastasia, hey, just cooperate. Walijua eh, wanajua, waliniambia Anastasia, just cooperate. Ukikooperate hatuna shida na wewe. Mm. Kwa hizo wakaenda mahali wao washajipanga na wanajua wanaenda wapi. Wow. So hizo maslaps kidogo. Then tukauliza unataka nini, wakasema nataka pesa. Pesa ndani ya nyumba hakuna, kulikuwa na pesa ya chakula. Tukawapatia, ilikuwa ni 11,000, tukawapatia hiyo. Wakasema hiyo pesa ni kidogo. Eh, ni kidogo, sasa itakuwaje, hakuna pesa kwa hii nyumba. Mm. Wakapata kanaitwa ka briefcase, nikasuti kanini haka kadogo. Yeah. Mm-hmm. Kukawa na two documents umo ndani. So wakachukua, kulikuwa na passport yangu na natakiwa niende Zambia. Mm-hmm. Wow. The following, after 2 weeks nisafiri niende Zambia. So I was like, sasa kila kitu imeenda ni itakuwaje. Nikaambia tu Mungu, nitendee muujiza hii passport ni ipate kwa safari yangu iko tayari na passport hakuna. Yani God is so faithful. Hizo vitu zilienda kuokotwa somewhere huko mbali mahali kunaitwa Sujingu tatu. Zilienda kuokotwa mahali na mtu na akanipigia simu. Akasema kuna vitu nimeona masidi hapa na nini na documents na kuna passport yako. Hii passport ndio imefanya nikupigie. Wow. Na CD na namba ya simu. Mm. Nimeona Anastasia Mukabwa. Mimi si mwizi lakini nimesikia ndani ya moyo wangu umekata kutulia. Yeah, so nimekupigia ni hivyo na hivyo na hivyo. So that's it has not been easy. Yeah, so it's funny because unajua saa zingine tunaangalia watu unaona kwa TV unatazama muziki yao nini and you feel like their lives are just this perfect. Yeah. Glossy perfect experience and I mean that is a terrible tragedy experience to go through. We bless God though that you're here today and you're well. Before we get to the break, you actually have a new song coming out. Mm-hmm. And you've even had, God has blessed you, you've had quite some success in this industry. Yeah, true. One of your biggest songs, of course, Kiatu Kibwe, iyo lazima, I think tusipoicheza we are going to be siji watu watatuzima mani. The trademark. The trademark. But you know, the thing that stands out about you, ukona ile sauti ya sijini nini, it's not a soprano, but you have a very powerful voice. Like as if you, do you do a lot of crusades? Yes, I do a lot of grace. Yeah, kusema. Sauti ni rich. Akona ile sauti. Bwana Yesu amesema and it comes with nguvu. Actually, that is my calling. Yeah. Winning souls is my calling. Amen. So ninakuanga tu nje crusades. Yeah. Mm-hmm. And I love that you've said that. Now, as we get ready to take this break, nataka upe wasanii wengine yani changamoto pia. Mm-hmm. That would be our calling because, you know, a few weeks ago we were talking about how, was it last week even, yeah, with Guardian Angel? Mm-hmm. For a while, like, sisi, mm-hmm, kwa industry, our focus has been ku win awards. The goal has been kushinda awards. Mm. The goal has been to get 10 million views. The, mm-hmm, goal has been to have 100,000 subscribers ndio tupate yako kachuma cha YouTube. You know what I mean? And here you are saying that your goal is to win souls. Yeah. That's very profound. Mm-hmm. I want you to speak to the rest of us, you know, as a mother in this industry. Mm. Wow, thank you so much. Actually, God has called us, the meaning of salvation ni wokovu. The meaning of salvation ni wokovu. When Christ went on the cross, he died for us because we were sinners. Mm. Sababu yeye kutufia msalabani ni kwa sababu alitaka atuokoe kutoka kwenye dhambi. Mm. Ili tuweze kurithi ufalme wa Mungu. Mm. So, when we serve him, okay, anafurahia. But the main agenda of us serving him, anataka tunde tukavue watu. Because, mm, he said, I'll make you the fishers of men. Mm. So, exactly. Mm. So, whatever we have, the calling that we have, mm, kama unaimba, you are preaching, you are a prophet, ile calling yote yuko nayo. Mm. Mungu anafurahia sana when we win souls out there. Mm. But kukua tuna hiyo calling na umebakia nayo, unafurahia, people are celebrating you. Yes. Yani we ni celebrity, yeah, unataka tu fame and, mm, unaona, mm, it's not enough, my dear. Mm. Kwa sababu Biblia inasema, kila mtu kazi yake itapimwa. Kwa, umeona, mm, itapimwa, kila mtu kazi yake itapimwa. Sasa, mm, inapopimwa, then nini utapresent mbele ya macho ya Mungu? Mm. What have you done for Christ? What have you done for the kingdom of God? Yeah. Ama ilikuwa kwa tu ni kuimba, yeah, ama ilikuwa kwa tu mziki yako ikishachezwa, eh, uko na views nyingi kwa, eh, YouTube, as you've said, umepata, nilipata award kubwa, niko na mashows nyingi, mm, niko na vocal, umeelewa? Mm. What next? What next?
Amen. Wow. Ladies and gentlemen, we are here talking to Anastasia Mukabwa, a minister of the gospel of Jesus Christ through song. And when we come back from this break, she's going to be performing some of her biggest songs for you, including her brand new song. And in a 20-ni. Utachipuka tena. Utachipuka tena. Yes. Sprout again. A prophecy for this season. Yeah, it's season. A prophecy. Yeah. Amen, it's a prophetic to that. That's song. Coming up after the break. Stay tuned. This is Full Circle with Joyce. Hey guys, welcome back to Full Circle with Joyce. We're here, of course, with DJ Sadiq and having our conversation with Anastasia Mukabwa. And she's just been sharing a bit about her journey in ministry. Just clarifying for us, it's not been easy at all. And very important for us to just be able to enter in whatever ministry we are doing with the right motive. And you've made it very clear for us that God's desire is for us to draw men and women into his kingdom. And a lot of people appreciate you being here this morning. Kuna mtu hapa anasema, hey Joyce, I'm glad that Full Circle with Joyce has helped me grow in all aspects of life. I always rewatch in the afternoon because I'm staying at home and keeping safe while I practice the DIYs from the show. May be blessed as you continue to bless others through your show. That's Diana from Nakuru. Mm-hmm. I'm actually going to be getting to a lot of these SMSs for the masks after Mom Anastasia here performed some of her songs for us. But someone here has said, praise Jesus, Joyce and Mom Anastasia. I've always thought she's Tanzanian. Number one, please ask her, how does she manage to maintain the higher and top level despite the fame and praises? I guess, Yani, how do you stay relevant? And grounded. And also, how do you stay grounded? Exactly. Okay, what has kept me moving in this ministry and industry, because there is ministry and industry, okay, is humility. That is number one. You know, this fame thing, okay, entertain, naweza kukubeba, na ikupeleke pabaya. But, mimi kile kitu kimenisaidia, unyenyekevu, maombi. You know, ukiwa ni mtu muombezi, maombi inakusaidia kuondoa some other things. Ni vizuri umetaja maombi. Swali lao la pili ni, how does she do her prayers? Like, how does she conduct her prayer life? This is Mary from Kitengela. You're telling me, but I'll try to answer it. Okay. Mimi napenda kuomba sana. That is my lifestyle. Uombezi ni lifestyle yangu. Okay. So, lifestyle yangu as in, lazima niamke saa 9 za usiku, niombe. Iyo ni lazima. And then, lazima katikati hapo between saa 4. Lazima nipate time ya kuomba, hata kama nitakuwa nafanya nini. Lazima nitapata time ya kuomba. And then, kitu kama saa, nisipoomba saa 4, basi lazima saa 7. Niwe niko mahali ninaomba. Okay. Either nitakuwa mahali, nitaingia lanchawa. Kama sitaingia lanchawa, then mimi mwenyewe nitajipangia na program yangu, lazima niombe. Wow. And then saa 9, saa 10, lazima niwe ninaomba. And then saa 3 za usiku, lazima ninaomba. Yani wewe unaomba tu usiku nzima? Lazima niombe. Dose, kama meals. Yeah, kama it's my lifestyle. You're right. Ni kama chakula. Amazing. Well, we want to give you a chance to perform your new song. Inaitwa nini tena? Just tell us about the inspiration behind it. Wow. The song comes from the book of Job chapter 14, from verse 7 to 9. Inasema, there is hope for a tree that is cut. Yet, through the scent of water, it will sprout again. Amen. Yani, kuna tumaini kwa mti uliokatwa. Kwa harufu ya maji, bado utachipuka tena. Iyo ni maisha yangu mimi, ambayo kuna vitu vingi ambazo nimepitia. Saizi sina muda kwa sababu time ni ndogo. Yes. Kuna, ni story ndefu. Tulifukuzwa kwetu, ni mambo mengi sana. Lakini katika hiyo safari kwa kumtegemea Kristo na kumshikilia Mungu, watu wengi walijua kwamba ndio the end of our story kwa sababu ya zile changamoto tumepitia. Ni mambo mengi ya aibu sana. But licha ya kwamba watu walifikiria ndio mwisho, today here I am. Amen. The Lord has done a new thing, has changed my story. Amen. And he has rebranded me, he has repackaged me. Na Mungu amenitengeneza
leo ni na sprout. Watu, kuna watu wananifuata, kuna watu wananiangalia. There are so many people outside there, they're learning a lot from me. Nina mentor wengi through hii journey yangu ya huduma ya muziki. Nimesaidia wengi, nimecancel wengi. So I, God gave me this word. Ya kwamba nitie mtu moyo. Kuna mtu pale nje, labda she's a widow, bwana alikufa, kuna mtu aliachwa pale na watoto, kuna mtu ametafuta, alikuwa na kazi nzuri labda amefutwa, kuna hii changamoto ya COVID nayo pia iko mbele yetu, uchumi wa ulimwengu mzima umeona ume come down, yani nothing is working the way things used to work, but life has really changed tena. But I'm here to encourage somebody, you will sprout again. Amen. Utachipuka tena. Amen. Well, we need to hear this song. And so we're going to give you this circle. Anastasia Mukabwa here. This is us on your stage. Young. Oh, in your stage. This is a circle. But Anastasia Mukabwa here performing Utachipuka Tena here on Full Circle. Joyce, take it. Thank you.